So waliniambia kubishana ni sahihi, lakini siku zote tubishane kupitia hoja. Sasa takwimu rasmi imeweza kuonekana hapa hadharani kwa KG Chipande baada ya kwamba tumechukua wakati wetu mwafaka kutoka jana, baada ya yule aspirant kule ndani ya Uganda ambaye aliweza kusimama na kusema kwamba endapo atachaguliwa kuwa rais wa nchi ya Uganda, basi ataweza kupotezea ile lugha ya Kiswahili na kuikomesha kamwe kabisa, isiweze kuongelelewa na vile vile pia bado isiweze kufundishwa shuleni pale nchini Uganda. Sasa tumeenda kwenye takwimu tuweze kuangalia ni lugha gani ambayo inatumika zaidi hapa Afrika ama East African kwa ujumla, na ni lugha gani ambayo inamea ama inazidi kupanda kwa uharaka sana, na ni lugha gani ambayo inaongelelewa na watu wengi sana hapa Afrika. Sasa kwa Afrika jumla nimekupa nchi takriban 5 ambazo nitakutajia ama nitakusomea hapa moja baada ya moja, na nikwambie ni watu wangapi wanaozungumza Kiswahili na ni nchi ngapi ambazo zimefanya lugha ya Kiswahili kama lugha ya kitaifa. So tuanze na nchi ya Msumbiji ambayo Kiingereza wengi wanajua kama Mozambique, ambao imeavirishwa hapa kwamba takriban watu milioni 3 wanaongea lugha ya Kiswahili nchini Msumbiji, na DRC Democratic Republic of Congo vile vile pia navyo ambayo imeidhinisha Kiswahili kama lugha ya kitaifa pia, ambapo takriban watu milioni 16 wanaongea lugha ya Kiswahili. Tukumbuke bado vile vile pia kwenye nchi hino ya Democratic Republic of Congo pia wameidhinisha lugha ya Kifaransa kama lugha ya nchini mwao. Afu tukienda kwa ndugu zetu kwa Uganda pale, ambapo ni lugha ya Kiswahili inafundishwa mpaka shuleni mwao, na vile vile pia bado ndio lugha ambayo inatumika na wale ambao ni wanajeshi pale nchini. Inaweza tu ukiwa ndani ya Uganda ukionekana unazungumza lugha ya Kiswahili sanifu, basi watu watakushuku ya kwamba wewe ni mmoja wa wanajeshi, yani military ndani ya Uganda, ambapo wamesema kwamba watu milioni 20 ndani ya Uganda wana uwezo wa kuzungumza na kuelewa lugha ya Kiswahili. Ukienda kwa ndugu zetu pale kwa Kasongo 254, ambapo asilimia wamesema not a percentage but wamesema 17 million of Kenyans they can speak and write, listen and hear Swahili perfectly. Yani watu milioni 17 wana uwezo wa kuandika, wana uwezo wa kusikiliza, wana uwezo wa kuongea, wana uwezo wa kujieleza perfectly, yani sahihi kabisa Kiswahili sanifu. Na watu milioni 50 vile vile ndani ya nchi ya Kenya 254 pale wana uwezo wa kusikia na kuongea Kiswahili, japo wengine kinawachenga lakini sio kwa sana. Alafu tukienda nchi ya Tanzania ya Mama Suluhu Hassan Samia pale, ndio lugha ambayo inazungumzwa kwa takriban asilimia 95 kwa asilimia 100. Endapo ametoka nchi ya Tanzania, basi ana uwezo wa kuongea Kiswahili sanifu, japo kunao baadhi ambao ni asilimia kidogo, ambao hapa tumeipa asilimia kuanzia 5 kushuka chini, ambapo tumesema asilimia 95 ni perfectly speaking, wana uwezo wa kusikiza, wana uwezo wa kuandika, na vile vile pia bado wana uwezo wa kusoma. While kuna asilimia 5 ambayo huenda wakawa wanasikia lakini hawawezi kuiongea perfectly. Huenda wakawa wana uwezo kuiongea perfectly lakini hawana uwezo wa kuiandika chini. Na vile vile bado pia kunao wale ambao wanaandika na kusikia pamoja na kueleza ama kujieleza. Na vile vile pia ni lugha ambayo inatumika kwenye national media zao. Vyombo vya habari vyote nchini Tanzania vinatumia Kiswahili, bunge la Tanzania linatumia Kiswahili, na vile vile pia bado ni lugha ambayo inafundishwa ama inatumika kufundisha masomo shuleni mwao. Na Kenya tumesema pia Kiswahili ni moja ya lugha ambayo ni ya kitaifa baada ya ile Kizungu, ambao wamesema kwamba ni lugha inayotumika bungeni, na ni lugha inayotumika shuleni, na ni lugha inayotumika na mwananchi wa kawaida kila uchao kila siku. So tukiendelea na takwimu nzima, ambapo tulikuwa tunataka tuweke Ufaransa ndani yake tuweze kuona ni vipi ambavyo mpaka huyu jamaa ameweza kusema kwamba yeye akiidhinishwa kama rais wa Uganda atatoa Kiswahili na aelekeze Kifaransa kila mtu aweze. So tusibishane na yeye kwa maneno, wala tusimkashifu kwa maneno, tusimtukane kwa maneno.
tumkashifu kwa takwimu, tumkashifu kwa point ambazo tumemtafutia, tukamwambia it's ABCD, wewe tuelezee on your side. Unadhani je, Afrika nzima ikiongea Kifaransa tutapata faida gani? Ama Uganda kwa ujumla wakiongea Kifaransa ni faida gani ambayo watapata? Je, inamaanisha kwamba are we still colonized, ama bado tuko na zile mentality za kwamba we are colonized? Because we always do understand that those countries which were colonized by Europeans, ile nchi ya uzunguni ndio ile lugha ambayo ile nchi itaongea. So like kama nchi yako imekuwa colonized na Mspanyola, kama vile let's talk about Morocco and Tunisia. Hizi ni nchi ambazo part of it imekuwa colonized na Spanish, of which they do speak Spanish pia vile vile. Ukija kama nchi ya Kenya imekuwa colonized na yule Mwingereza, ambao utapata Mkenya anaongea Kiingereza. Ukienda so nchi ambayo imekuwa colonized na yule mtu ambaye ametoka uzunguni kule, ama ametoka bara zima la uzunguni kule tutasema, basi atakuwa na uwezo wa kuongea ile lugha. So tukianza kuangalia lugha ya Kifaransa hapa, tumeweza kuona kwamba sahihi ambayo tunaongea by this time 2025, lugha ya Kifaransa ndani ya nchi ama ndani ya bara zima la Afrika inaongelewa na watu takriban milioni 143.1 ya watu wa Afrika wana uwezo wa kuongea Kifaransa. Na vile vile tukienda kwenye masuala mazima ya Kiswahili ndani ya Afrika, tutaweza kuona kwamba takriban milioni 201 ya watu kutoka Afrika wana uwezo wa kuongea Kiswahili. Na vile vile pia bado kwenye hili chimbuko wamesema kwamba imekuwa predicted ama imebainika na ya kwamba endapo itafika by mwaka wa 2050, that is 2050, kutakuwa na uwezekano wa kupata Waafrika takriban milioni 700 ambao watakuwa na uwezo wa kuongea Kifaransa. Na vile vile pia bado wamesema kwamba endapo itafika by 2050, basi kutakuwa na takriban ya Kiswahili ndani ya Afrika, ambapo ni wamesema ni East Africa na Central Africa, watakuwa na almost 100 million of these Africans ambao watakuwa na uwezo wa kuongea Kiswahili. So unaona wazi kabisa kwamba Kiswahili ni lugha ambayo imekuwa predicted ya kwamba itaongelelewa zaidi sana Afrika kuliko Kifaransa. Though kutoka Kiswahili ya lugha inayokuja tayari ni Kifaransa. But there's something that we need to understand hapa ya kwamba Kifaransa sio lugha ya Afrika. Kifaransa ni lugha ya wazungu ambayo inaongelelewa sana ndani ya Afrika. Ukitofautisha na Ufaransa peke yake, ni lugha ambayo ukijaribu kuangalia inaongelelewa wapi zaidi, sio Faransa, ni Afrika. Na Afrika kama tumeelewana hapo. It's like let's assume that Kiswahili ni lugha ya nchi ya Tanzania, lakini upate kuna bara ambalo hata haliko Afrika linaongea Kiswahili zaidi ya nchi yenyewe ya Tanzania. It's the same thing we are talking about hapa ya Kifaransa, ambapo ile nchi ya Kifaransa yenyewe vile wanavyoongea Ufaransa pale ndani ya nchi ya Kifaransa ni kidogo kutokana na ama ni kidogo ukilinganisha na bara la Afrika. Zile nchi ambazo zinaongea Kifaransa ni wengi zaidi, yani that's what I try to mean. Na tukiangazia masuala mazima ya uchumi pia, ambapo watu walikuwa wanasema kwamba uchumi ni moja wapo ya sababu ya watu kuongea Kifaransa ili waweze kupatana na waweze kufanya biashara kwa pamoja. Hiyo nitakuachia uniwekee comment hapo kwenye comment section, uniambie kama endapo watu kuongea Kifaransa ndio itasaidia uchumi bara zima la Afrika. Je, tukiongea Kiswahili, lugha ya mama na baba, lugha ambayo imebuniwa ndani ya Afrika, lugha ambayo inatumika na Waafrika wengi, lugha ambayo imetoka mama yake ametoka Afrika, kwa nini tusitumie lugha yetu? Kwa nini tuzidi kuwa colonize na watu ambao hatujui wametoka wapi? It is as if we do appreciate them for them to colonize us. Kwa nini tusitafute lugha yetu na sisi hao pia tukawakoroga kama venye hao pia wanatukoroga na lugha zao? Kwa nini sisi tusitafute walimu wetu watufundishe Kiswahili? That is up to me. Hiyo ni yangu, si yako. Nataka yako uniambie kwenye comment section. Unahisi tuendelee kujifunza lugha ya Kiswahili kama bara zima, ili mradi tuwe na umoja wa lugha moja, ili tukiongea yetu yawe pamoja, ama unadhani tukitafuta Kifaransa itakuwa bora zaidi sote kwa pamoja? So it is what it is, ladies and gentlemen. This is KDH Pande. Please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.